wanasema tumelose. Ni kitu mbaya. Ni kitu ya aibu. Wakenya wanaumia. Watu wako na masida. Enda Kenyatta. Ati Raila bado ndio anakakanda ya Ruto. Aje. Baba. Ai. Mimi nimepigwa na butua. Baba Ruto anakupima. Raila Amolo Odinga, Ruto anakupima. Baba Ruto anakupima. Anda kuna kili yako iko wapi? Tumeita UDA mara ngapi atuendi? Tumeita UDA atuendi. Tunaangalia wa Kenya. Atuangalie pesa. Tunaangalia maisha yetu ya kesho. Unangangana. Kukula ni stress. Unalala baka njaa. Ati wa Kenya wafaidike. Umosi jaka baba. One hour. Mimi bado nimepigwa na butua. Sina nguvu. Kutoka jana bado sijakula kitu. Mimi ni mgonjwa. Kulingana mwenye naheshimu Raila Amolo Odinga, mchawi mwenye anavaa sufuria kwa kichwa. Walisema si uchawi ni maombi. Wakasema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Nilisangaa jana Raila kukatikati ya Ruto na Rigathi Gachagua. Nilipigwa na butua. Nilipiga na TV yangu ngumi. Nikapasuka. Sikuiza to watch TV. Dara nilijua tu vizuri. Kama kawa. Ati naona Raila Amolo Odinga. Ati dalo. Ya kazi gani? Ya kazi gani? Bwana. Baba Raila Amolo Odinga tunakupenda zaidi. Na tunakupenda sana. Na tunakuheshimu zaidi. Lakini baba, tulia. Mimi kama mfuasi wako number one, umeniangusa zaidi. Hatuna amani. Ati baba amesaliti wa Kenya. Baba Raila Amolo Odinga, baba tulia, usiongee, wacha kuongea na Ruto, unaongea na nini? Saliba. Akasema anajiweza. Wakasema si uchawi, ni maombi. Raila Amolo Odinga kwa mchawi. Sasa hivi unaweza leta mchawi. Akuja mchawi. Akuja onge. Baba Raila Amolo Odinga, baba tunakupenda, lakini baba kaa kando. Raila tulia. Tunaambiwa ya Mungu ni mengi. Ya kuku ni mayai. Ya William Samoei Ruto. Anajua. Anajua jinsi ni nini? Anajua jinsi ni nini? Mimi nimepigwa na butua bwana. Au aje. Kwa nini? Baba aje. Umeenda kufanya nini? Sai kwani sai wewe si mchawi? Aje. Baba kwa nini? Raila kwa nini baba aje bwana? Kwa nini? Ilianza aje ikafika mahali Ruto hako. Aje. Ilikujaje? Na kwa nini hukutuambia utaenda? Tulimkataza. Kwa nini baba? Raila au. Ilianza aje? Vipi? Aje Raila. Aje. Baba, ai, ni uchungu bwana. Bwana tujapona bwana. Juzi tumeibiwa 22. Atujapona nafuu. Bwana tunaona Raila Amolo Odinga bwana. Kando ya Ruto na Rigathi Gachagua. Aje. Baba. Aguambo. Aje. Umeenda kufanya nini? Aje. Atu dialogue. Na Ruto nakufa njaa. Dialogue. Atutaki dialogue. Kila muda cheza kwa mlango yao. Ni kitu ya aibu. Tulisema kila mtu acheze kwa mlango yao. Baba ameenda kucheza kwa mlango ya UDA. Aje. Baba, kwa nini? Ilianza aje Raila, aje. Agumu umetuangusha. Hatuna amani. Hatujapona.
ni mbaya, ni kitu ya aibu. Wanasema tume lose. Tunangangana kuenda maandamano ya nini? Watu wanakufa njaa. Watu wanauawa ovyo ovyo. Watu wana kazi. Watu wamesoma Kenya wana kazi. Wanasema tume lose. Ni kitu mbaya. Ni kitu ya aibu. Wakenya wanaumia. Watu wako na mashida. Enda Kenyatta. Watu wengi waliumia. Juu walikuwa wanataka haki yao. Ati Ruto must go. Ruto must go. Ati Raila bado anakaa kando ya Ruto. Aje. Baba. Ai. Mimi nimepigwa na butua. Sijakula bwana. Sina nguvu. Gen Z. Tumewacha mambo kwa mkono yenu. Mwole yetu ati njini criminal. Criminal. Mutu anakula mchele. Ati criminal. Mchele. Criminal. Mutu akengia kwa boma yako. Ajaiba. Aende akule. Tumia kili. Jio uja wako ja. Ati mutu amekula mchele. Anaitwa criminal. Mchele. Criminal. Kenya. Mchele mwenye ina chumvi. Muda kuja kwako. Akule. Una muda criminal. Ungejua tu vizuri. Hao jamaa wako njaa. Ati mtu amekula mchele, ati ameweka picha yake imewekwa kila mahali. Ati most wanted mchele. Mchele unao kila mahali. Ati most wanted mtu amekula mchele. Njaa. Alikula mchele ya pesa ngapi ndio aina criminal? Mchele yeye alikula chumvi. Hawakula kuku. Je, walikula kuku wangeitwa nini? Mchele tu, criminal. Watu wamesoma, hakuna kazi. Na ama jinsi hapana tambua. Ikuwa mzuri, ikuwa watai kujua. Ale criminal, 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 aje. Jinsi na support, 100%. Fanya ni maandamano. Kama mbaya ni mbaya. Wakenya si wajenga. Watoto waende shuleni. Bei ya uniform. Imesina bei ya school fees. Ukipona sa watoto wako kila mahali. Waende shuleni. Watu wanaumia. Bei ya mafuta iko juu. Bei tulikuwa naenda na 30 bob. Bei tulikuwa naenda 30 bob. Sasa hii ni 100. Kila kitu imeongezeka. Na je, Ruto aende 5 years. Kenya itakuwa ni wapi? Ati anaita Raila Amolo Odinga nalo. Baba Ruto anakupima. Raila Amolo Odinga, Ruto anakupima. Baba Ruto anakupima. Andakuna kili yako iko wapi? Baba nyamaza yule kumbe nyamaza. Nyamaza baba. Watu wanaumia. Sasa hata kuna wengine hawezi panda pikipiki. Mtu anatembea miguu. Pesa ulikuwa na nana 20 bob. Ni 50 bob. Maisha iko juu. Anabaru sasa tuambie ati Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto, ameungana na Rigathi Gachagua. Na Mudavadi. Na Wetangula. Kama Mudavadi, Ruto alinunua Mudavadi. Akapewa Wetangula kama sauce. Ati sasa Ruto aungane na Raila Amolo Odinga. Tuvunje pati yetu ya ODM. Atu tuende UDA. Atukuji. Ni baba alikuja. Atukuji. Mambo ya IBC itatusaidia na nini? Hakuna. Mambo ya IBC itatusaidia na nini? Hakuna. Wataiba tu kwenye mazoea. Wakenya wanaumia. Atu watu waungane. Ati dalo. Itatusaidia na nini? Sasa muda na kula mara moja kwa siku. Akikula mchana usiku kuna chakula. Jumaiza iko juu. Wakenya wanaumia. Watoto waende shuleni. Wajali hawa jamaa.
Unasikia bado anaongezwa pesa. Pesa anaongezwa tu. Bunge ameongezwa pesa. MC ameongezwa pesa. Na watu wanaumia. Bei ya mafuta iko juu. Ati bado ati dialogue. Raila na Ruto waongee. Mnaongea nini? Wakenya wakikufa njaa. Itatusaidia na nini? Raila Amolo Odinga alifanya dialogue na Moi. Tukaibiwa. Baga ki tu, Raila na ibwa baga nani kibaki kiwete. Alibia Raila Amolo Odinga kiwete. Ati sasa mna Raila baba. Mtapasua hizi vitu zote sasa. Pasua. Aje. Aje baba kwa nini umeenda? Naibiwa paka kiwete. Baba ametuangusha. Aje bwana. Tumekasirika. Tunaongea na uchungu. Tumesikwa mara mingi. Tumelala sel. Ya kutetea wa Kenya. Ya kutetea wa Kenya. Ya Raila Amolo Odinga. Mimi sasa nasema na kulipa rent. Junaangalia mbele. Tumeitwa UDA mara ngapi atuendi? Tumeitwa UDA atuendi. Tunaangalia wa Kenya. Atuangalii pesa. Tunaangalia maisha yetu ya kesho. Unangangana. Kukula ni stress. Unalala baka njaa. Ati wa Kenya wafaidike. Ati sasa hii baba. Ati piga picha ya Raila Amolo Odinga. Piga picha ya Ruto. Piga picha ya Musalia Mudavadi. Piga picha ya Weta. Nachukua ni gavya saka weka hapo. Ati hao ni viongozi wa Kenya. Baba Raila Amolo Odinga. Baba enda AU. Baba enda AU. Atutaki Kenya. Enda AU. Aje! Ati dialogue. Dialogue kitu gani? IBC ya nini? Nasikia mwingine atatuambia ati Raila anaenda kusign kumbafu nyinyi. Hata mtumia kile. Raila mrudi ngaki nyamaza. Vitu mingi ziendi. Wamepiga mahesabu. Wakaona sasa hakuna mwenye anunua gazeti. Raila jaongea. Hakuna mina watch TV. Baba hajaongea. Raila Amolo Odinga. Walisema wewe ni mchawi. Umekubali aje? Kwenda kwa Mungu. Kando. Wewe ni mchawi. Kana uchawi yako kando. Wacha Mungu afanye kazi. Sio alienda kwa barabara. Wakatuma toke na tele. Wakasema si uchawi ni maombi. Atisai Mungu ni mbaya. Mungu ni mbaya. Mnachukua baka mchawi. Mnachukua na sufuria kwa kichwa. Alikuwa amefika kwa ukuta. Aje. Mimi nimeongea na uchungu, nimekasirika. Bado tunakuheshimu, lakini mimi umetuanguka kama sisi mafansi wako. Gen Z. Nilisangaa nimekuwa nyumbani. Baka mtoto wangu 5 years ananiambia ati baba, unajua mimi ni Gen Z. 5 years. Gen Z. Watoto hawataki Ruto analia. Ukipea picha ya mtoto wa Ruto analia. Picha ukionyesha. Hata saa hii mitihani ilikuja jana juzi. Mtoto akauliza, president ya Kenya ni nani? Ajui ataandika nani? Ajui. Gen Z. Anaweka Gen Z. Anaweka Gen Z. Aka imekuja kwa mitihani. Ati president ya Kenya ni nani? Gen Z. Wakenya wanaumia. Kuna wasomi Kenya. Kuna wasomi. Unapote mtu amesoma zaidi. Hakuna kazi. Anaenda mjengo. Unapote, yani mtu wa mkono amesoma kuliko farmer yake. Mtu wa mkono amesoma kusina hata engineer. Na unanyanyaswa. Ama jenzi wote, unaona kila mtu jenzi wote, ukiona jenzi wote anafanya maandamano. Wote wako na degree. Majenzi wote wako na degree. Wote wamesoma. Ni kazi hakuna. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Unaamuka kwenda kutafuta kazi, unatafuta kazi. Hadi kazi ya kutafuta kazi inakuwa ni kazi. Yaani unaamuka Friday hadi Sunday unaenda kutafuta kazi. Yaani mtu anafikiria huku kazi, kumbe unaenda kutafuta kazi. Nani? Wewe. Ai. Leo naona unaamuka asubuhi kwenda kutafuta. Yaani fikiria huku kazi, kumbe unaenda kutafuta. Ni kazi yenyewe hakuna. Bado tunaambia ati dialogue. Watu wakae chini waongee. Mnaongea nini? Matajiri ndio wanaongeanga. Mnaongea nini? Hapo kwa hiyo group uliona Mnaongea nini? Maskini alikuwa wabunge waliongezwa pesa. Wewe asili uliongezwa pesa. Nimefika kazi. Hatutaki kujua ukabila tu za Kenya. Hatutaki kujua mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mkisii. Mimi ni Kikuyu. Sisi wote ni wa Kenya. Kama ni mbaya Kikuyu akae kando. Muluya kae kando. Mjaluo kae kando. President akwemu Kisii. Hadi wacha wako chache weekend. Ya karando watu wanalala kwa hii fenzi, hawana kazi, hawana nini. Watu wanakula shida. Watu wanaumia. Ati tukiongea nilisikia MP mzima. Mwenye amekoma akili. Ati nasema majenzi washindwe. Na huko tu anatembea. Anatembea. Ingekuwa most 1 hour sasa yameongea. Sasa ningekuwa sasa. Atoa uko ukweko sika unaweza kitu yote unataka. Wametujaribu mara ngapi? Atakuja UDA, atuendi. Tunalala njaa, tumezoea njaa yetu. Sisi wabunge tunaangalia maisha yetu ya kesho. Nimesanga juzi nimetoka nyumbani. Na wenye wako na shida hii Kenya, ni watu wako na gari. Unapata mtu wako na gari kitama toke Nairobi hadi afike Kisumu. Pesa nyatumia hapa kwa barabara. Hayo ni wako fya white. Sijui ni police traffic. Sikumwona ama police nyinyi. Yaani police hata kusika baka gari na mkono. Hakonja hivi. Unapata mtu anatoka Nairobi anaenda Kisumu. Kila mahali anawacha 100 hadi Kisumu. Fueli kuju. Tutaenda nyumbani na basketi, tuone kama watasimamisha basketi. Watu wa magari wanaumia. Wanasimamisha pikipiki. Yaani hata umepaka gari yako, polisi anakuja. Yangu. Nipe yangu gani? Gani umefanya kazi gani? Mafuta mmeongeza. Bado na wamewekwa kila mahali. Wakitoa 100 50 ni yake, 50 ni ya Ruto. Wamwambia endeni kwa barabara, mwende mchukue. Watu wa magari wako na masina hiki, watu wa magari mko na mtateseka zaidi bado. Ruto alizema serikali ya hasla. Mwenye naumia Kenya zaidi ni hasla. Mwenye ateseka Kenya ni hasla. Ati bado tunaongea nini? Kama ni mtu wa UDA kwa mlango wenu. Na wewe tutapiga mtu na undii. Tutapiga mtu. Kama wewe ni mtu wa UDA, umekuja kucheza kwa mlango ya ODM, ngumi utapata. Mnakumbuka mkuu kwa barabara mlikuwa anacheza? Atu okay rapene. Sasa umekuja wewe hata Raila mrudi ngani mzuri. Baba, nakuomba kunyenyekea Raila amoyo ndio nakuomba baba. Ruto alisema si uchawi. Ni maombi. Wakasema president ya Kenya ni ndugu ya Yesu. Nitoka nitoke. Mungu ni kubwa, tutawafuata. Nimesangaa. Ati sasa hii Raila Mrudinga, mtu akitenda wili. Hata anaitwa aje? Baba kaa kando. Wacha wa Kenya wateseke. Ndugu ya Yesu. Mwenye nafuata Yesu. Yesu ni kubwa, Yesu ndiye alizaliwa ya kwanza. Ruto akazaliwa. Namba 2. Ati saa hii Yesu anaita Satani, mchawi, Raila Amolo Odinga, tuonge dialogue. Atutaki dialogue. Wakenya wanaumia. Bali mnatuweka hapa sijo, ati tunaongana. Tunaongana nini? Gen Z, fanyeni kazi yenu. Mimi nilikuwa nimekaa kando Raila hajaongea, lakini venye Raila Mrudinga ameniangusha. Sijakula bwana. Kutoka jana sijakula.
Kwa ukiingia, sasa ukiingia kila mali breaking news. Baba ameingia UDA. Wamempea baka nguo. Imeandikwa UDA. Ati sasa wanapiga kifua. Atizika mwatu wa UDA, tumepona number 9, hatari. Ni nani huyo ati Raila Amolo Odinga? Wapi? Ati tumepona star. New signing ya UDA. Ati Raila Amolo Odinga. Ni kitu ya uchungu. Kitu ya ibu. Kama sisi wafuasi wa baba bwana. Watu wa UDA wanasikia nina sisi. Tuokera tene. Yani waliamuka hiyo kikwina manesa waliamuka asubuhi. Saa hii hiyo ngoma tuokera tene ikiwa kila mahali ni ngumu. Uwesikia mtu anasema saa hii ni mtu wa UDA. Hakuna. Watu wote walivotea UDA wote. Saa hii wako Azimio. Hakuna mtu wa UDA saa hii. Hakuna mtu wa UDA. Na ukisikia mtu na support UDA inafaa pereko madhare. Apiwa kama akuna kini mzuri. Wakenya unaumia. Watoto waendi suleni. Watoto lala njaa. Waoni. Baba naitwa. Angeweri hata mungeniita. Mimi nikakataa. Sasa mumeita Raila Odinga ndiafanye nini? Mumeita baba ndiafanye. Mumeita baba ndiye afanye nini? Around government na amana. Ndio mumeita baba afanye. Mumeita baba afanye nini? Serikali ujao. Serikali ya 2027. Nitaongea bila woga. Kama unajua uko na miaka 50. Kama unajua uko na miaka 50. Na uko kwa serikali nyumbani. Au zetu wanatusumbua. Mudo unapata mudo akuna 50 years na girlfriend yake ni 20 years. Mbunge mwenye akuna 50 years, girlfriend yake ni 20 years. Na uko kwa serikali. Serikali ya GNZ. Kama unajua kuna 50 years home. Home. Sasa hizo ndio ndio mbona nataka IBC. Ya kazi gani? IBC ya kazi gani? Wakenya sio wajinga. Kama wewe ni muoga, Kenya, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Mimi nilijua mimi kama boss kama wana mama yako ni siku moja. Na nitakufa siku moja. Na sisi wote Raila sanduku. Ruto sanduku. Musalia mdawa sanduku mkubwa. Watagula sanduku. Mimi mosi wana mimi ni sanduku. Sisi wote kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni lazima. Kila mtu angoje kifo yake. Wakati si wajenga. Asanteni sana. Mosi tukimalizia.